Yes, hapa ni Kigamboni. Kigamboni Dege. Leo nimekuja kutangazia hii nyumba ambayo inauzwa. Nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina sitting room, ina dining room. Ina public toilet pamoja na jiko. Nyumba kisasa kabisa kama unavyoona, mazingira mazuri, nyumba ina paving. Nyumba imekamilika ndani ya fence, na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Ukubwa eneo ni square meter 600. Umeona 700. Bei? Bei milioni 150. Mazungumzo yapo mengi sana, mazungumzo mengi. Umeona? Hii hapa ni sitting room. Nyumba kisasa kabisa. Hii hapa ni dining. Kama unavyoona, hili hapa ni jiko. Nyumba ina nafasi. Hivi hapa ni jiko. Hivi hapa ni sehemu ya kunawa mikono. Hili hapa ni jiko. Unaona? Na huu ni mlango kutoka nje. Na hapa nakupeleka katika vyumba. Hichi hapa ni chumba cha kwanza. Unaona? Chumba cha kwanza. Chumba kikubwa kabisa. Na hichi hapa ni chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili. Hichi hapa chumba cha pili ambacho ni master. Master hii hapa hii. Maona Hichi hapa ni choo cha public. Na hichi hapa ni chumba cha tatu. Hichi hapa ni chumba cha tatu ambacho ni self, ambacho ni kikubwa. Kubwa sana. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Dege, mita chache kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa katika hii nyumba yetu. Bei milioni 150. Mazungumzo yapo. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.